Chenda ka umuzanya Dembe FM Sima okuwa VIP Jemo wanamusisiza beba for music na kuzima ngavamo kama Ivan Management kama Ivan Management ya sura Fik Famika kama Ivan Management ne sura Joira ina mimi chao makazi ne Shawn Payton kama Ivan Management labo yetu ne signinga palaso ila wetu ne signinga VIP Jemo kati wadam bigere vya wali Kebele nyuza mkukweli Mwede ya fata Ugaya uwebi Aliyahai kukua na wakazi ya wali joko Mwede ya wicha alia waka imba kasi makakweza joko bubo Mwaka uwa shafiki Masimu wa nangi Mwaka wakaba mwile Aante kambere kwa msimi na ya zisi Ega nantu mwani msimi wa sili msimi Nechi kuchidi mbwa leo kubango mbwa sima Nika tawa kukidia mtu mbwa sima Baku tumude gulo Ani Waje mwite Enyimba kumi isiwe kutanukuka wa Uganda last week kwa jitwa kwa vake enyimba satu ni kujako enyimba satu alira kunamba kumi kuzeka kaimba kapianyo akaimba kawa itaka sukari keko His Excellence Honorable Bobby Wayne akunamba mwenda kuzeka ila kaimba kapianyo irudimba uta kubwa kuwebi enyimba ngatiru wa mwa amani final rhythm countdown ya radio waji yen countdown ya radio tiriku ya radio mwenda wa amani Chitegeza limba wako zi mputu E limba za bubi wezo kufaya gena mpala mwede Ziba kena zi kwa la mputu Ito wali tabu Konamba mwenda kubadeko tell me Fik Famika Fik Famika limba mwende tell me Very good jam Konamba mwenda kubadeko semiye kwa zo Edi Kenzo Kwa fayiru Silise Very big jam Very big jam Vili ya vumi yesterday wale ile gendido mu trend Iya gendido ujit mu trend Sebe tujua wiliza Iye Ili namba bili mu trend Ili namba bili Ya Ba ila Kenzo ya singo kutuunga kubundi Ku YouTube Mchala wa Kenzo wecha ama mpia azuse Ni bubi wa mpia azuse Bubi wa interview Bubi wa Mani United Mpira Semiye kozo Chewsi Shikita mimi mimi Uganda ulimba limu Vema Nelady Kenzo Ni maulana Kukula tuwa tuwa ulimba warema na uwa na Kwa tufuki deo chizivu Mbagi kwanji kasi ulimba Kwa tufuki ulimba Ok kunamba msambu kwa deko imara O isuna ne space dana Kunamba mkaga vya ipige mwosima Uwe mbezi lugwa na amani Imara Andi suna yata de Nanasi Nte ulida Bujwa Miss Spice Dana inesi imba Si ya tadeo Wajwa gamba chi imba Bibi Musina chuli ya wunji sina chuli Mwe imba we uli yanga we tagochu wa time Mwabu tu si watadeo uli imba Eee Mwabu tu si watadeo big room Tango Kale Eee Tatab Big room Gina kundana Zwa deo tukena mbuna Zezo Sendi kuraita Joseph Kenny Joseph Kenny wakufu Nigeria shua nafumu so disappointed na mbalokole mbalokole bagara viti nafumu so disappointed na mbaba niti wachumita wa sumbaba wabi sento kujo uzi ukubira wawo na shua charity mbaba wata ala sumbaba watajia ala sumbaba ni Uganda mbaba ala sumbaba ni Uganda mbaba sumba mbaba wakula sento wala business people Mba pastor wakakutumum Na wetaka kubwa kusuma Mimu naba hindi ya balokole Gawa wako ni deposit Baga nyo kujia kwa hati Mimu tumaba bebantu Kwa njeri jomu tijia ku Eti omani mbano bitu imo Enda wakani mige na wani Nizo kugewa na Bebe ya windi Bati vya windi Nimbe tiro vizibu Enda wakani mbano bitu imo Kwa soka tu mbako la kasiri katitu Kati kuna otu gena mbela ngu tile Tujia patu kuitira mwe ya wade Kuwezi kidi Nitu kuitira mwe ya wade Kuiketu ovo nyingini Awante wali webi silami na kuzino Simanchi ya tuso wa ntuwa Kukumi utoji mkuchivurucho mwilinzi wambi Kusupanda Ani nina
kubamu kati ndo nakubamu kati atasinze kukuya nkuba kati yabako aina kusala hicho nkuba tishini mbisena mwana abazungu wajola shwe abazungu wajola kukulaba shwe mbisena mungi tekuwe aina kudamu kuyamu kukukuba dena mbida kafune kiri mbafuna mbida kunafuna ile mbida mbisena mkau nkuba jaku dame mkagao mbida mkaga deni still adama afuna ufuna mbida mkumanyao mbida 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 shwe ya panda ya bulimaka ya bulimaka Gwe chikolota. Ani. Gwe. Zinaanje kuwa yangu kubwa kubwa da. Ya kuibunia. Uchari mutiano chila bide. Nkuwa yangu kubwa da. Ya kubwa. Gwe chikolota. Kakata kubwa siti. Nakaya ya kubwa emiaka. Mbujiko yina iliasa ngangiri kule gileri. Kachana zide wani. Mbujiko yina kubukedu. Izo nye tuise munga andina ye. Sili sili tini. Ah, na bizibyo bizibyo bisiza mu kwa ine kisirani. Bana, uka ngoga nango yagaraga. Uburango, usiwara. Kazi bwo ne bisirani te buna ba. Uburango. Kaka se iwe skuru biri mu 10 na mulimo ki. Ai ni nyumba 3 okweti kamuchi azimu kuyimba. Kuyimba. Aba ndo bayembe niko necessary successful. Eh. Bimi gabe kubanga usirika busirisa. Eh. Yes. Azina mwede wazani. Ai dukenzo. Uduko ya kwa mawini. Kwa wadini zio. Ama zimabuwa gira. Kwa wadini kutuosiza kwa hicho gina maso uri. Kwa wadini zio. Ya sinze. Netu magambachi. Kari. Wadini wama sinze kubu. Ama zimabuwa gira. Nti. John Black. Visi ya kuzi. Eee, kare. Chituwe fwezo. Sikare mububi. Bobi ya visi ya kuzi. Mwagu ya bia kwa. Ya kuziji. Ya kuziji. Kasukari keo. Bibi ya hini. Kasukari keo. Mbifini kwa mbuzbe mbubi. Kufanga kumindi ya performinga wa antu. Nenga disk ilimu. Nenga disk ilimu. Ndika wasewe mbibu downtown. Nga ayucha. Mbibu sanga performi ya mwati na mwini sente. Natema kuba. Mbibu wa ime yu wazi mbibu wa ever boss. Mbibu wa kubi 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 Uwe wa B2C, uwe msajia wa aluna mbilu. Aluna mbilu ya liku utaliwe kwa Christmas. Maka tuwa simina kwa Christmas, nina kwa first kwa mwari. B2C teriyo, kwa kubuli, uchiria teriyo na ulewa. Just uli, uli, umusajia kwa uchintuwe cha mkulu. Atu msajia mkulu wa mani, bagira ni mbili zawe, nga zawe. Na hindi demo ina nantu na kuboksi mbili. Umusajia kubanae kuposta kuposta yu kuari ni mjia kuwana hini chifosuka mweza bayi mbibino kuzisa na haba kubira yike nini nini haba mweze babela vana habao kati yao nyendo kula la idamu ina antumene ngamba amuene antumene kamiteke kuwa kubigizo ati nyendo kudamu kula la ngatea dibaba yu nivyo mpu mpa mwe mwade mpu mpa nise kuya nga watende kuyo kuyo nyendo kula nini chifu na kusini kia posta ya minu ujiraba katika kili jato mungu kubanga kosa na nga mbina imbade sinabiraba wagiru mungu virao nga para mungu umanyi avanku wa bakuru umuleka ya wana avuna nyingi mtu mungu ngajwa demu banga bende ya mungu ngajwa demu banga bende bende tani ya kungula ya kungula kungula bende ya mungu kwa sajia wa biki hapo alasuka ni biki mungu ok hili mungu ya watabiki mimi kuni mungu ya wanti watabiki Musa kwa mdonga tuina vikulimu. Pacha wagula wata. Abante wa wagula wa mtu wa wakulu. Bako wa wakulu bintu vichisiri. Akule chinagawa ni ukulachi. Kusingi niyaka. Katika wangu msajia atunga. Mbina mwale kabulisi. Ok. Ya. Mbina mwale kabulisi kubizga. Kubizga denis bitu siri yunga hili mukaga. Kubizga denis ya. Afrika wa mkutibiti wa yaka wangu kwenye. Ya. First January. Lesi chimu bitu stay supposed kuimba nasa na na ya te mkuru misa chini ya wala anzi ku boxing day atiba ina kumini bila mkalimba na uuri wakalanga walanga una ninga bi life
akalonga ina kubera wekati buli mutabana na waitira baitira yeah. Kwa nabandi bwe mwanko laba ekyengera waliye bifunga munana bino bitimbi bino bitimbi jogizi matinezi Los Gabini waliyo inateta waliyo arisani na hiyo ringa bisatu ni huwa warirao ni huwa warirao mjuna chote chogofu na chofuna abadje uumu wadja watadja uumu kaizu wa silamu zala watu ezimu wachite chiba ezimu usugira chingi na yadi ndo zidade ni chukwaliza utisindala so onyo kumanyanti mkubo suko kutonji ya sinu lezifa onyo kumanyanti no mbantuwa izo gano kunjia onyo kudonyo usugira gano manika mambaya ni mbaya chitwa siliya kapapala kechivuru mbatika yeche nda yonyo kwenyini eida bati yoro watibati yoro kade ok Mwetu mtu gibi Kale, tuisa limi nyimba kumi Of course, one day Tuwa tande sana kamba kunamba kumi kabaita Kasukali keko Bobby Wayne Kunamba mwenda kubadeko Tell Me Fake Famika Kunamba mnana kubadeko Semi Eko Eddie Kenzo Kunamba msambu kubadeko Emara Spice Dana Oe Suna Ate kunamba mkaga kubadeko VIP Jemo Sima Kunamba tano kubadeko Chiki Bombe Pastor Levickson Kunamba Nia Pastor Wawa Wewe hii mbile Nixon Mbato kwa tambile chigambo cha mkana Nedda, nedda, nedda Wewe pastor wewe ule mnyimba Nedda, mnyimbi Artist Kuna mba nya kwa deko we nyanda, shiba Nyaka imba kwa mkana FM Nyanda Because ila kwa mfili, because ila na olava Banga ya kata liyeli Kuna mba sato kwa deko we jiro mziki za pala so Nyaka mkana FM Kuna mbameka? Namba sato. Kwa hivyo ya mbaka mbaka mbameka? Ha. Sidi hama mbaka namba na hii njimbo zika zinafuyo. Nama hatupaka mazilava. Baba zilava. Okay. Yes, wala majulid. Kuna mbambili, ebi ala juwa John Black, hii yonge damani. Mfanyo wame kubayi chivu. Elimbo wadiru sana ukula kuna mbamu. I think it's a good thing. Kudaka wa Cindy Cindy wada kontinua kwa na mtu Mnamba wanu Shiba jika wada ni nyimba nga sato Zibada mtrending Sirwana Nyanda Bundi Yali mkutude Kwa mkutude Nizija siri chate umulala Gwa ita Weni mwaji wada ni nyimba bidi Mtrending Amaso ni itayenda weko Itayenda weko Nani umulala o Sibibu. I think fake famika inakote uombi wati umu wati mbati wagenda yuko mbati wawa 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 sibibu mbibu ena katumabu kendo kulaba nambi mwi ya andi bebe kuru mbati wawa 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 ni uli wazako wazako ya kuriyo bebe kuna ya padu mba bili Kwasi kiza wa India wa ena ni mwaka kukwa dhabu Betuwa gende Tuwa kuna adeno mwindo Vena uyesi David Tata siwa anani nyo Itini msiba nchi yeo uza Wasi David Tata Mbuwato uyimba Tiku gina kumu trending Ngato uyimba ina audience ya anani nyo Aba ntiko singa kuwela kushisho media wakazi Adi audience ya David Tata uyo nini Ya Sima hili wachi Awa kabadi chia kariwo Uwa manija ya nipozi Manija Ivan manager Ivan namunde mlago nyunga tagena kwa iche tugeza chogela kwa masa wina chogela kwa masa urachi nyumba za rendi ya mtezigena kwa YouTube tezi trendi yenga kwa YouTube tezi funa views wa ndabazi tabeyo tugeza umanya
ngatu kena kuimba ulicha since weekend uliimba ulinene nye dala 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 kuva wa bebe cool big size extra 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 large yomu kuwa yimbi mbini nga madina yewe miimbi ye amulo aina mtima mulonji aina mtima wagariza aba imba mtima mtima the top 10 aba imba aina mtima wagariza industry Uganda babari uvazi number moja I think angira kena nechi bebe cool wichi sege chumwana ayagariza ayagariza ata ayamba okay Vumba ya babu zaabu za simenye story simenye bichi Bani ya babu zaabu za Kiko kusukari simenye bichi Mbija nge singe kutami Kasukari keko Haa Kasukari kukarimu chula cha muenda Kusaidia Agaliza Agawa nita agaliza Ogawa gaga nita agaliza Eee Mchao fumbu Ukwaga yonu gaba Eee Devu chua ya wali mchaku Devu chua agenda akimbe la kusaidia Ali mchamu kage Eee Agaba wa kwa agariza Atokuta agariza Agaba nita agariza Kenzo Alimicha kubiri Kukola kwa agariza na kugaba Yes Wema Wema Talina namu Wema wachi Wema wachi namba David Utelo David Utelo wawaki tugeze Wawaki de kumachana kugaba senior bing kwa desho Mechari wangi management ye gamba tegeka wano tutegeka uguwe ya gara hawa kwa gari zoro uweleke chifunga nga ntugeze nina kule kawente agamba utuatunda woda atinyo wana kutunda wu amata kwa gari ze jesa kuwa minga mwini mtima agamba kama mbae ni mbae sinya bimusa ni musala ni mbweye fuku msanja wana bebe kulo yu bebe kulo yafuma gache hamache njati chariki pia tukutukutuku na jemi tia na kumbure mbambi na vide mtu kaje mpia yuhama mbamu kumbira kaa umuna njagala kumwana mteleza yalafu nye obuzibu mbamu kumbira kaa nanga Jacob Nsangawanu na kwa tisa ndezo sebu na azimpa na temu vuma kuledi ina azimpa mbambi saa wanda wakarona chibati nyumu industry ya Uganda bati nyumu wabadi wabazi kungaro woti ok woti mtima mugabi ok ya pijana wakabi watu batini haa apresenta balike Jacob ya wadithi ya wakabi watono tuveye yo tuve boda tuveye ene kwa kukwana kukwana tuwa nize chibuza choko mkena nga uza china kwa zabufo mzikine kuzimba minga njiko kujikiza tu fast jona kujikizone na msema ate kubukisikila tukwa kwa close garden nize chibuza marimba makumi ya tano wona kustage yomo ojona mtu warogo family yo shodo yesi tazajangu leto mkazo ni mwana wo waga VIP treatment so kukua kusimia MTN 078-254-0420 ya kuwanti so kutika tibo na habana uwa ni mkazo wo gosimu anyway nenga chiku chini dikatumoku kwa la kasari katutudeme ribu zobi ya mwanji katumimu kwenda umaku kujo kwa siko maona iye palaso duwazi siko maona palaso nade musajao palaso adichariwa ni palaso siko maona iye mwako kujenga kujena mtu mula wanyo ni mazo kwa ni paso ni hainu alimu wa kamili ni ufura bulidachika ni namba why nezi nguli mtu wakole ni kama Ivan ni buwati baida ni kankubili kama Ivan ni mtu wakole understanding ali understanding nze mbayi manager besa ina kubuzibu buwe mkila kumacheni namba wala kama Ivan yoy alimba manager ngewa I think ngewa kwa kupidi mba sili imbi asoka chukichi mani jia space dame temba dela ngendo kugamba ya asoka kusaidi yangi nukudako yu kama Ivani kama Ivani yu wakonga wale na kutegira alinga mbeja fuchiwa wale na kutegira na wale kuru teta kutegira mbo msaidi kwa kusima kusaidie na wale tutia gote kwa kusima kare usitegira kati manager wala manager Steloku manager Alex alinga wakusatu ya manager batajia kuhulo fiti uningira kumanager chao mlala batu baude ya nilu uoza iya ate keti keti ya uyo kumisayaka keti ya kumisayaka ale kafuma keti okula nata kusasula maya owale mayani ani kayemba kayemba nata uliwa kayemba tachari aktivu ya vivako tachari musi kayemba mutawena mbuya politics ya vivako ya sigenda musi ye mbaba ya kayemba ya simubi kayemba ya mtu
Neta chali nyo active nyo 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 bide mtibi ali musical nyo agoba bia music yabi vamu nyo agena stepping agena introducing a chitu chila nyo nyo ita ina mtima mwili mwane chomule wala ina umwe mwane chomule wala watu wale deyo abangi banji huyu wa manager wale yewe flower manager nga siwa manager manager abgundi wa David Rutalo Ivan alimulofiti alimuchamvu na mkusaidi ya msajua alilofiti ya iti mtekasa kuchomu samvu I think ya manager atasara u nga mpuri ya kumpe nzo na zama njogela kati njogela kati nga sile imi sana kwa datia na hanti kwa kila kumacha mchiriche na gami ndio kila kumacha bimu tuna gami ndio tukeza sinya b mkwale debu mungi ni mbade sawa kankwe akavulu nga sinya b tuwa ni manager mkwale nteka teka so mwale manager gamba aate tuge na kula wawo au tuge na kula wawo tuge na kula wawo kalinofu na kalisifu ngakafu ngakafu jikaze ya kuja amba bwe nga vigolaji na vikusala haba haniwe yu tewa manager niyo mtu wakumua aganto teka yu na juu ya gala mwaji ingiza kulike dovu mwaji ingiza taki hey ole nyingiza gundi awakumani awakumani ole nyingiza Dubai tuwa ako good dem mwagenda tuwa alo mami no mchale kata mwada sebo pechisobu kechisobu terali damu kujimba ya bidi terali damu kujimba ya bidi nyobo futia habiada mwela kwa ubuzibu wale na milioni chikumi wake nzo milioni chikumi teka kwa kati ovo Oji ya niyo zamba mwini ya ni abidi Govzo mwa satu Teka kwa kati ovo Chabu zabu kwa mpilo uje tabu Linda katona Chagamba sawe no govzo te wabeyi kuzamba Govzo wabeyi kuzamba na hawe Hei Bade si mani nanti Nito chitu furia puwa Chalika samu Uganda upuwa Chagamba kati yao na uwa webbate ya manyu wetu Hei sumu kumi webbate ya manyu yao Hei Webbate ya ndoye njima Govzo utena ni kenzo Ibe yeye majaga la mko, majaga la mko. Ninga singo ukidebate matema. Siba ni sindi. Siba ni sindi. Ah mungundi ajitia. Oh hata nenda sasa kama bila gamba. Nenda sasa. Oje nikuchukumi hivi yali ye setting, nenda na ku setting na burungi shiba. Kati ye setting akuba live. Oya mtu aje kuruzi wali. Yaga. Nika ta kuba live wani ujulira. Agina iga. Because you realize such a Shiba amini ni masamvu Kusidi 7M kusidi okay. Sidi wa milioni satu Ola nya Kula hivu band Nenda kuhibi na uga hivu wangu li contented Ni Shiba kubwa rubi Enzo wa niunye ba promoter wangu Ba promoter Esa wa zaba yu ndia basi nizo kubuking Bwema kagunu Shiba Kalunji Rima Rima nama kula Mwe Nantume Johnny Blacker David Rutalo Babitusi Eddie Kenzo Palace Ariwa Others Palace Ariwa Ate Bebeko Big Size Na Adimu Others Gwecho gendi? Yes Without no favor Adimu Others Tuali tab Mimu sana Mele tikabia techuka I think ya muku mwasaja wadino yunyi Mbanga Ali Constant Siku mene, hili yao Watsegira, chizimu nyo Chato ni ya parose banga Okunda ku constant fee Yonu mtuye na pomiti ya mbile simu Mbile mzala wangamba Kajani inda kwa kuhimbe hili vuru Nye kari ya kasaje sebo Kazi haka uhimbe hili Nekari kuba Peke kafuna ono wati Nika sende zao tell me Chwa chile gerendi leti kari ya kute yuze mwadili mnogu Kakakajina kakakasa mpola mpola Nzo mtu kwa sasi bejoni bea kumako uguja Nicho Zenbeki by the way Nicho Zenbeki musasi Uyutuwa musasi la gununga kwa kato Uyutuwa nicho Zenbeki jirichi mcho kachoka anti Anzijukiza sama li matovu Sama li matovu ya ritali ya ina talent ya amanyi Nicho amusula kukira kumacho kudiale shimp Love nujiteka mo business Ibinti mtosua kukira kumacho kumacho Nicho Zenbeki ya teka mwani Tosua kudiwa love nujiteka mo business Kwa ni meri bata? Chichisumba meri bata chokejo Love mo business Yes Mwe bata na mbeke Alibu wa cheze mbeke Mwa lishole ya fude Alibu kakati Alibu na alibu yesu mambu mkubela amuliko Bani Bani wa komedi yani
tana buli mukaga chambia menda obazo musanvu tana mnana chenda anamenda zonya simalo simalo ina haimba kaka pia yale mkono na vayo katali makindi na agenda kumbo vayo vayo films vayo wisi vayo records vayo records batukwa tenasa gundi kuna dance hili buwa sura pesura bogami tata tulimuuzo simato tumuveko aja kwa hiyo mpala mpala tulimuuzo tutanika na chumuzo chocho wabuziza mchilachi David Lutalo kwa habano uruimba nga yomuku wa hindi Uganda wali na audience ya wachala atenga wachala yomuku audience singa time ku YouTube wachi ta uruimba tutagenda mtrending nani chumuza kwa kusisi kwa mgundi mpero ulo nani chumuza kwa chizile mu uchitagira yo answer sijiri na ipoze ukulachi ukontribute nda kuchona nda kuchona David Lutalo aina bafollowing wa mika abamu following abamu gobedira kwa YouTube basa subscribers yes kwa YouTube kama nonye wano kama nonye tayo wani kadi e spell yu kubuza chi iwa nage mboza mboza kwa nguri hingu tumani spell ya bosu beda izi bila izi aile mtuwale na mwenye kumitano mtuwale na mwenye kumitano ba subscribers babitu swa ina mtuwale mika babitu si speed speed ya ndo kuspeed speed wano babitu swa ina mtuwale na mkakaga mtuwale na mkakaga actually wage na mtuwale na mkasamvu mkasamvu na msinza kwa luku mtuwale bili video chicha sinzo kulabi wa kugundiye kuchaniye nda iye andabe andabe mwende kuchibumba nchabia mneto mneto chikorida jesu mnichi njelo kunichi njelo kugusa kulaba kutegira chizimu chichiri rudawa mwende chukwa wa mwanyi wa mwanyi kuchaniye ndawa mwana kwa kwa gari dadara kwa gari dadara nini wantu wameka kwa gari dadara ina milioni ya mwe mtuwa lochenda nini ni mtuwa lochenda nazako kwa gari dadara milioni bili mwe mtuwa latano nazako wanuruimba waluita nakusima nakusima wini mtuwa lonsanfu mwebili alright go sugida che without my father I think niyaka kumijumazimu promotion yata jikorela ku YouTube chito tegeza niti just take away music for the purpose of nga professional artist so not wana music online wa yimbida toba affording social media oba YouTube yes sindi kutiba affording Uganda nenga siba social media Uganda ewele active nyo mwusizi ni wamanga nisizi wwarabu kwa social media mwafamu sisi wwarabu oyingire mu UK ni mu Amerika uchigira zesisi singu kulaba hawa imbe Uganda okuleka the top 2 ok omuli Shiba ni Kenzo ok ni King Kongo ee chitofu bibarabira amawanga amalala amuli aba Patoliko aba French aba Flansi sima aba French uchitigira niaba singo wungiba na Uganda bala biba nyu mawanga gaba warabu mwagina ko mu UK ni mu Amerika chima chitigira mtu David Lutalo wuna wa inawo aba antuba izo kubanga bu menu music we ex jumpade msaigo David Lutalo nafu omanyo ni ntuba YouTube Jacobo vizi wunyo mwaga chinchi zize chintu echo wanawari walu imba lwa party after party ula walula galuwele do attention almost mwansi yona nihibanga yuma zeto mwaweza kakadi mwaga ntuchi mwashi mataringa hawa single weda kushisho media by youth yes kwa kwa chintu chima about youth by youth wadi wakati wani yake mbeka mbeka mbeka
tuwale YouTube wala kumine kumina muka kumina mnana kwa wili mwetani kumina mnana kwa wili mwetani so far awakosa by youth internationally awakosa YouTube wali wakati wili miaka kumina mnana paka nuku wa mbuka guru paka kwana paka kwana chale wakuna amanti awadibu utoe tabaina anti muyugana muka si muyugana muka David utelo sebo si mtusiga wanda wakula muyugana muka mwana mantu Uganda eina abantu abasuka mituwale ibidi nabadi Dubai mwana mantu Uganda eina abantu abasuka mituwale etano owa mukaga owa kumikari kakade tugaze kakade awali wa Uganda awali wa Uganda wakamba wa Uganda basuka na mu baizu wanda balinga milo nizinga kunga mukaga batano mukakasa denzo utawele Jacobo mwakana chila kuwanga kwa Dubai yoka yoke yo Dubai tinjo kwanga tuweza milo mituwa lungasa toba atano agaba antu atuwe yesinga mwa bantu abana Uganda kana nao gena kumuzi Icelandese zizi zitali kumu ni nyezu nina zini msewe wana Uganda kujuna sema statics wabana Uganda wali wabweru wa Uganda gogo ni nga lindina babi kuya mmebiteka kugogo mjituofu wakamu mzili wali mkaga chiso hoka tewakana mzinda wange nyenje no hehehe tewe unyani yisi nino afiku tegeno tula gena kwa Japan Hongo Kongo Hongo yisi ni kuwela mbakazi Japan yisi ni kuwela mbasajia atuna gena kwa Germany kwa ni French Netherlands izi nisi nisa sinjo kwa tofante pana Uganda bagenda nyo Netherlands bagenda nyo Canada Canada bagenda nyo Sweden Sweden ezi ate wale ni Sweden lande yu lande wati wa stukido zi nisa gana zi gamba wantu temuzara ni bagenda wa zare abantu ne bakula ne bakadde katela yanga yasoro bomo kabriwosa wa kugamba jangu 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 bagala bagala new power bagala bagala power bagala new power anti man power yes abantu basketi bagala ni baba vuka bati oba ni miyake ne kanga oli mukazi itafayo akwetika we disipa karasti ene twa nayo kudda ku David Tawu tuna maliziza eh audience ni wogira ba mu Uganda si anyusi social media nyo bega anti bana abachala bakulu audience ya bachala ni bachala wako wa Jacobo tetugambe ya bachala wako wafu na watini abajane bali wafali biza kumidimuji yawe watu nda kumidara baku wa saganya bino na vili awa mbali mfamilies yawe like obudde wa YouTube baja kulinda TV of course MTV ya Jakakuwa Nespark ya Jakakuwa ujese chibozo akazanyo kakagwa ujese chibozo chitadeo kwa igumi ya bwegumi nyinga kukira kumacho mtu kubanga mnini mi Uganda na yenga traffic ayunga kushisho media yu mtono mtono kankuswaje kudevi utalo Facebook page ze kasuke YouTube kasuke gundi Instagram ayunga mituwa almukaga na chitundu alivelfied ku Instagram wateka hii video wali wabantu ni kasanzu mwisa zina hali Abu Dhabi mtuwa mkaga jahine mwenyeda ku Facebook page ya David Lutalo ina abantu bawe la kombo mwisa uga bawe la kumba tunayu boge bawe mtuwa la abidu mgunu awe mgunu ndio la bidani ni michele yake. Wengine gari jet emblem aina shia zikuvini mbali baita tugende shia zichinana mkaga na munana. Wale waina comments 15 wale waina comments 59 tuna watu mtu ana bili. Wale waina waina comments bibili 10 abili 5. Ndio tuna wono siga ndio simu yimiti wa amani wa amani. Ila ina abantu bona wona. Me just I think mwichu waga the promotion tadi active social media page ze promotion tazi tadi nyoku social media ali social media ze zi nafu nyo maybe nga yu mutamanyi ziko sanga yu mwichichiri yao mwamu mtunga alina social media nga tamanyi jiko zisa chitigeza nga jako bolaba nga tinia wabamura wako nga wana wenyini omindi kutu walanga nambe mungu wande bado solo kutalafi ya milioni zo chikuminozi mteka mu tafuna nga yu trend kwa YouTube
Doctor Lina Rimba will have it done. No one, you come from your Rimba. You want to do much of those. You come from your Rimba. Last year, I don't know. Last year, Kabacho Munyan to Tina Rimba. So many naked, you have to go back to the Tanga de Travirako. You are going to command. What is that? Kadagamuka Rimba, Kadaga Rimba. You don't politics. Chitigaza ya kula ana nyo ye kwata wala muzika alimu wabei ok watunia kuwatunia omisaje kubaita bamitani ono nominated Grammy wana boy omisaje alimu ne budget ya million zinganyi za dola ngakolo paya promoting a music paya just paya national deco atambula first class tutadeko wibigote bida ze msigil damo niye kayika alimu East Africa ina budget ya milioni zibile ni chitundo za dola miugana juna miimbia ina budget ya milioni imi ya dola ok siga matutubali hiyo kenza ina budget ya nkanaje budget ya kenzo toza kakadika dola budget ya kenzo chowa manya mamaka gwa mfide jako zi ya mani budget ya sigino Signeo, Signeo, you commit along a set to Lena. Is your door? Lena. A Matuga circle, first class Jarinia, Ogenda, just your concept because of it here. Jukwata, Mutual and Game, Major Door. Kati, maybe Chia Singa or Kuan a budget in anyone of Uganda. Bella call. Omaka go to Bebe call. Bebe call. Look at your babies about a number leader. I am a babacool, you so jibatidida. Video utuna waya jukwatira abweru mkulio abweru atenga mtu abweru kwa techi fanani cha video yeye kaika Mr. Afrika jina kata sov sana kumanya kata sov beni wantama ya kata sov hiyo kwa nebu rango kulio uroenji sebo ane ni uroenji wa moro ee akamala zatanunu yeta kikira box lide nolo soko mwaka nati yu januari kumitu kutane nasana yeso okisimu kutane nati tuchimandye yeso nata kulisi masintengi wano walia senti connect point no newega nambu sesa zenga tuagala tu wako nae niti mgamba wale kusime chivuzo cho chivuzo umutu mchaga jaka Mwamba chi? Yote la kwenye mki. Nda uwekile mtu vya chisidu. Ayo na kukulanga jikijoni mbalo mwamba ndi kwenye chisidu. Na utajira anga rita kakulanga juu chidi yao. Gwamikisa kukulita kwa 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 mkisa kwa limu bini ubi. Ka, jere kwenye mwamba jikijoni yao. Kale. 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 Dembe family. Wewe wale kuhuwe nta. Na hewa le kuhuweza. Mba gala nyo. Wewe wale nyo. Mba. Atenda wewe kutiwa. Chirunji nyo. Uwe la subiwa wa baba. Yes wa baba. Kasiwa na kazi mba vizio. Yes wa baba. Kuhuwe na mbeja januari baba kazi mba kwa njula. Baba baba ya njula ni. Baba kutuwa jela kumaloga. Echi kuzo cho baba baba. You are a little bit Afredi Sebale newe wewele mkawia Suwezo chulide Na mea singoko laji? Kufuna wantu, singa watege sivuru yawe Bwene tawacha inza kufuna wantu Tewa gira vutio Bwene chwa, gwe mwega mazima Uwa wagankuli imbe Sida antu kwa hindi wabi Na ye Etikata muziki kwa kwa Yesebo Tricha atumbangu mi Uganda Wachivadi ya kupasende chili 10% 10%
band music wenjogera kati at least 40% okufuna mu Uganda yaliddingako ndeka dongamu yaliddingako nga 100% esawa zinali 10% okola okola kibayita batya okola ngisaa kikino kukwata radio yo tuninga radio 10 olunaku lumu gyabo olunaku ngoluza radio nnnnnnnn olunyini lwakadonka mbali kubasa dinadde bali kuba ddi budde ki kiseera ki bunotinge down okola esaaki yoge kenyini ng'omuntu nti abantu ababiri abo si babi balindi galungi ne crowd tekyaliyo eyaabwe okay okitegeera nti essoga lyabwe lyaggwako kati essoga liriko lirala okay okitegeera kiba kitegeeza nti naawe muyimbi akola bande esawa zino olina okubeera versatile kituufu wetabeera versatile bande wajja mweya kubanga esawa zino bande atunda 40% eyali ku 90% eyali ku 80% 70% 60% lwaki atunda ku 40% because baleji nga bali mu band music bamuvaamu dda kati batunda butogo batunda midalizo batunda batunda ebintu bingi kati sawa zinokyogera bwotyo gemazibadda mu side business nagenda ogamba butogo bebiri kyalina kakola gundu wali nti batunda emmere yonna bandi yali akedda kumakya okuba nti ekyafuddenti band mwali mu music yali emigundu emiyagaliza nzeka Hey, Jeffrey, try. What Jeffrey? Jeffrey, the ghost can't have a day. Officially, have a day. A ghost can't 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 have a day. A ya telefaina echa nehunisa nini mkasa nga hindi ngambawa unichila gubaita ayuni na matuvu yeah ayuni chikulati ya kola nini mungi na ngamba wabucha ingabu wa amani ya kola hata shasha baitu na jali alabu alaba unichila mjofu utayo abuka umu wa haga mungu kasi ya mkola ya mvila katago wansi ya msamuleri hey mbibayimbi manenu Hey. Na musa mwenye mamba ino attitude nga levu chakula gachi chamba gante ate kuwa nga umibu chayi kushesha belto ni buwa mani ya kula ate mkini kwa nako ha mpulu ya kaki amkulu simani na hini mpulu ya kaki mkulu na hivu vinatungu mkazi nga nataka kwa natika kwa face una face isi kugambi nite face unamu mtunga mnivu mainichi mnichi desi mkazi wa tanagala kufuka nilangu waa mkazi tanagala kumanya Mwini mebuza, shishi bila tunafua mchibina chwa mkazi nga tuku watakala na hii. Mwacho gwa mbuza. Nza tandagala simu agala. Ela tandagala simu ese mbedeza. Ela mbela wa mbunga mbela mbunga tandagala. Mbela wa mbunga. Mbela wa mbunga. Kutambula wa mbunga. Mbunga. Mbela wa mbunga. Ndali mposition wa mbunga. Sinyabi. Mbunga wako. Sinyabi. Tobongi nga kumuntunga takuwa agala. Samba mbama mtunga kulinze kuroga. Mina alinze peyi mwintufu chwa mkiriza mdogo katu kumewa ya sawa zinu ya zemu Uganda ni shugi ya lisemu ya wabu ingreziga waba tegesi bebabi wawu nsikidi ya agude tetumanyi nyinga Nigeria I think kata sawa zinu ya kutimapu ya Afrika ya music na bimbi ya wakadibi nga kwa zori imba kadibi wa nage Nigeria tufukido Nigeria tiyo abulijua ya sura we taulo gwa musayininga eyaje gwa musayininga backup eyoke ebyaddala nasula otaulo chekana dajja dajja mutisa kuyimba ba musayininga kubera nga backup nimugana wa backup na budukam mataja busogola ero gubugana gauza china kabebe fita kuzo msamza vitano chenda ana mnda zonya chenda ana mnda zonya wazo msamza vitano abidi mkaga chiambili chiambili abidi mwenda tuti na mwenda Liverpool ina 0 ati Watford ina 0 Leipzig ina 1 Mainz ina 1 Real Madrid ya kubwa goals 2 mbagiwa ni Chibunda Chelsea Chibunda chechi Chibunda red card Tottenham ina goals 2 kubwa Burnley Dembe Femela Hello
kusimika mbele Pole kuweleza Nare wale kuweleza Esther ni kwena Yes Esther Kwa kwa mbiza ni Anita Jitawa Ani? Anita Anita Rediva Anita Rediva Kale Anita Rediva ni machi ndio mjali yaona ofuwa wengi jesiti ya tajuki langa nsobiza zi ya kola achako yuse bila gala gala uwa bae bila gala gala yuse bila ni nguwe nyimba ok ito dobo zio wana nginangu wawe chila gala gache wampadde manywa chai chai wewe kula yunjai unungu chana kwa zi dobo zi zaachi manye ndiba dagala baida we sorry ee bagale duji ujuri koseku mudango gino kusamba kapira gino kusamba kapira Ukola binga. Ebirisi. Ebifumba mtu mazago. Ebifumba nga mamujaja. Ebifumba nga mamujaja. Padi kwa buda. Dino sambaka pira. Awasya chyo. Dino bikoreyo. Ukola binga. Aya. Dino jamsangu wana kutambula kuspidi ya chizungirizi. Wadari mbikoreyo. Dino mbafu. Yoliki blangiti. Ya kaliko wajonzi tindemu kwa robo. Bikaende kuna kwa ina kabika jakuvami. Ndeme zemele Yes Pas Kwa lukore za semo eh Kutu za kutuatogambe te semo Kwa lukore za semo Kwa lukore za semo Yes weda chibuzo chisemo Kwa lukore za chani Mhmm Ika ulewa wana fikfa maika Fikfa maika Fikfa maika taina baana Taina Chusuwe ndiwa nyafu na umana kati Iii wacho gavote Sibi aliko Kwa changa alina mpola mpola Sibi aliko Fikfa meke bintu Taina Nye mtuwe kwa gatebio I think sisi jibu cha Sibi ntuwe Sibi ntuwe nye chidi awe nyo Mwono mabende manya waka waka nye mbakazi Karibu mwede ya waka Eee Gwede mwasimulunji Bambu ya wani ejibuwa kitu ya fikfa meke Uro neti chana chito Wanzi ni unye gundiono Blablabla Eee Hayo kunkuru chenyo Eee nguru chiso Fusion band Ratata Ganu maje Eee ya bidara Eee Mwono falidu Falidu ni ya mimba usoyo Eee ya bidara Eee ya bidara Afana tuwa wadu huwa abachi Wadu wete karbomu Bende fun Yemi Sebo Ano jina sabidu kwa kumampu wende anti-style Yes sir Bende anti-stars wa nangi Uwa na manya baloga Ah, no, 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 Okay. Alakabi Nei that kind of style of music Na marubo zago Tipikula mu Uganda Buri mtu mwema ina Alina talent Nga wakabi Mwiswa mzivumu alina Esther and Ezekiel Ezekiel Awa nabu Tawiswa kila kumete kola dina mifuka wakabi Baso kuwangwe talent sezo Osegele Kona ziliko kuitiki nyingi nyingi Niyomu yimu omuntu aoriviza music Nadanga muna Uganda Mwame mtu watu suwa kila kumacha kuhulitiza na abugendeze nako Mkujitiza jidia na mtu kia imbi angatana kuhibia kuhimba zi Oye liya korovia Hele korovia Ame inga korovia Ya korovia mmenini ya msungu Nekumunga mba sebo nyabo olimba Narita seit Nekumunga mba nyabo olimba Oja kuhimba vya tutegera tuja tumanyira Sala pressure Jasala pressure Na itake kama cha nemu kuba Nemu kuba Adewa mwe yawi kuhula na toko seko Eye kuba Riyawa ni mkulabu Kukusanga chagula nyinazi Kwa guru Hei Chagula nyi Wala mfukona alimu suangiza vini jo chisachi
Joda mano olika yali talented mano yo nea manyinti nea manyinti na manyi wale unayofa kito wale mesa yes do manyinti na manyi yufakite mi tuwa sabi ji okumbuka uu kontakite na jisu wada mga mogena kusoko kubere backup kutele obade obade mpuruguma ya ok obade mpuruguma yukazi wajita bati ehi mpuruguma sayo mpuruguma wa mpuruguma kari obade taiga ya Afrika magama njiyo gina kubera backup banga banga gere dendu jakuwa ujimba tuwa kukiza kuyimba ila sasibe mchala ayuri mpande msasibe mwaka kuna afrimiza njimba nkasi bidi afrimiza njimba teziko ze zika vizako ulio liba pena mpipa kugizi zako hee mpazo ono ye gundi waga nyukola ani nyamba nyamba iransa sibali ni mtada ila mnuma simanyi ni kwenufu na kumudi tukeda kwa out kwa ayinda ila kwa oba anyway katusabi kwa na kusimu tuvani na hii wandi kwa kutwita na nasu wiza kuwa ndo mwuriru ogwa simanyi wa agenda wandu lida ni mwuriru twitter ya ulie kanga kanga mawega wiki nge mawega ndele ufumu wabe mse mwende mwabila mshoza kwa watu ya ndo mwende akola Omulabira mu shows. So B2C I think baba abalenzi basatu bakyali bato bali mu early 20s bakyali bato ne watimba show tano nga ziri mu Kampala basobola zikuba neziggwawo naye kyemmanyi nti bakutte emirimu mitono olwokwagala okuba nti red card yabayingidde ba B2C sasaazi bali mu miliyoni satu kitundu satu tebakitegeeza nti emirimu gye bakutte mitono okay tikadi yawe yingide mukoko masawo nayogera ku chachi nayogera ku chawe Wizkid Wizkid muma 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 abantu nga bo ba mbayite batya bafere kanji kose jini bafere oba kanji nanti bagezi umuntu mgezi nga aga kose samu sende juki anto Uganda suwa kila kumacha kundida kuteka kwa mini nitano kwa account amunundi gumi kakaweka muka kabeka dola poso wa katekako ila akaunti ya wila kukushon is mark ok andes ngovu mazezo jisamu jisamu ya nuziteka yu nunga nina kwa zee chivu nina kujuri zibubunu nisa suwa ni msolo kata watu wana abate kisa wizi kid buwa gizi tiziwa sara ok buwa zisamu zibari mkwa zisa sende za awe mbari mzo zisamu zini mungu za mbari mazani kila mbanga ok hee hatima chaba kuba kwenu hee lalini HTV new baina banzo kwa ngawini wabukundi wa dola ngabu tano wa ngabu satu halimu mwati chitegeza baida inakula usengu kuzere diyo njino jibula hila njituwa la mimi yesu kusu watu gula kumisaji akutitia kamera njibaji njibaji la mida di mbe vwem mbe vwem sewo gamba ta sikibari niyo rengo sewo gamba ta sewo ala cool boy dombe yes cool boy Alabama chale yangu. Ndiwa neno. Ya kuna Alabama chale yangu koja. Sina tabuche chileo. Mwende na majini mwili. Mwende wako ya era kwa mwende na nande bo. Mwende ya sasa ya kazini. Kito ya kwa ya la. Sula bwai. Chukwende chukwende chukwende. Mwende ya mwende ya wajini mwende. Kwenye. Kale sisi chasula mbago mwagizwe nchukuwade fanacho si amawali yago sigamanyi burunji mbwa mwagizi amawali yago sigamanyi burunji kale wenawa ngafunyi njaga konfaminga abaindi kumi abaindi kumi ala singo sasuluano mu Uganda hii sachi kuweza kumri kwa hindi sugira kwa natandika abaindi kumi mwini sija baga nito ni asomba nda totori ya ntora nkeze nambazi mwini David Wichalo wema na makula Juliana Kamilion Fiku Fameka John Black B2C Awin Tale Bebe Kool Shiba Kalunji David Shaw Mwagad yes Vinka Nuni Mwaji
Petrus na mugede. Petrus na mugede da. Kenzo. Kenzo na mugede ha. Kenzo na mugede da. Okay. Lokale. Lokale mijeni. Wakati mukampala milioni zimunana. Kumusanvu. Okay. Wabobo wakampala mumtuwa miachifuma. Kumi. Kumi na tanu ngakula kune hivi yuma. International wawe kugumu chitundu kwa hivi. Ya, edikanga inawa natu kumi tanu miachifuma. Asoba wela. Ubangu mlanze bulunji. Ne doubtful. Nti abantu abachakala bachi bakendera senior bit bacha nyanga luli. Esazi abantu abachakala bali bali mayo zinga chikumi kuva mu Kampala. Echo abandi abaselevu bachimanyi. Tebachimanyi. Nanti chichi nganti singa tubera ne well organization institute ya music. Ya mbaga promoter okutaba banyo. Gotebe za mtu ngogera kuimba CD. Ni chaji ngi mtu milioni 5. CD. CD. Ninje kateke yopuro. Sidi ali obanga kula mining. Mugambe esenja ule chituo. Sidi wa mwini sato chitundu. Nga jene bali. Jene bali ye. Shiba mwini ni msanvu. Kwa sidi. Kwa sidi ye. Ena kani mwede. Ocho gede bubi. Kati ya waga gamati. Basabu nebanyemu. Kubato ya sidi ne shiba. Buli omaze yeseti nze kusaideno tuina sindi ne bandi yuyo na bandi sindi kusaideno shiba haina sindi wanzi ya chini tukena wote nawe sawa zino mwindi ya ina tedi mwindi ya isuwa kubwa ya naba antu mkumi tano mwafida wati shida chandoni gali omu fida msite mwindi baba imbi mwindi ya gantu jenibia kugantu wakabi mtu wati chandondo omu tuwa kwekat ovo Freedom State was under America. You go born over Uganda. Freedom State didn't try to go to maybe the Jituza. Maybe the wouldn't. To so well, a quizinga. Nigga Banyu Baba Dennis shows as a recover and come in Yawano. Cricket over. Nimugamba shot his asses. Not the Yingami. Until nobody were mind. Gilda cricket over. Of no Satu. Over Billy. Over it is our mind. As I'm saying, I'm a giant of a gospel. Levickson, I think you are trying to look at your gospel. Hey, Rabafuna. Yafu se jayanti. Jayanti sewo. Orangi ngila wa? Nangi ngila ku biyakoze. Mukama. Esa wazunu ya aliko mba gospel. Hey. Yabu ni show successful. Hey, kali. Show sendi oji wababe successful, wababe wa pastor. Adini tusha ajibala. Kwa wababe mtu guwa hundi. Eyo, eyo, eyo nambole. Ayababe kumitu guwa hundi, ya gundi. Pasa bugembe. Uwebe wa kawe. Wata jibalangi nje yawe tisa tisa. Kabade kakanga kanga mno sinyo. Kadibu kwa kasirika. Uza ayagalo kumanyanti. Uwati Mr. Vegas awagira nye bubeo na kuzino. Bema yinyo. Mr. Vegas ya wiko ni Uganda. Sibu msebidi. Uwe ya wiko bubeo na lipi ya nini kuwa yu mbia wali kupichi ya wabule nyo. I think Mr. Vegas kuba Jamaica wenda wenti awali ekintu ngachi chikora ku bantu babulijjo afayi nchiku okikola okinyengereza no yali ebyatu ku South Africa yali nina kola kavunya aganti tuli mimi nga over ma Africa ugenda ku performinga South Africa na South Africa wani mtu mwemabe kwa hiyo tuli yangu natuwa savage na atu itinze bantu wani so Mr. Vegas ya vila mwe kuchintu eti nijibi zwa mtu wa wansi chasi mwe kufako ok iya mbecha manu wa Firebase ni mbecha manu wa NRM aliwa kula makuru ya kula bia makuru chichibu zinye wakubu zunziri msi niyabe kwa hindi ya kakumi nisa mjibu yabi yono zunziri za mrido nanti katika ndio miaka 10 sasa njoma za industry ya Uganda yakola bia makuru takolanga ko kata sovu takolanga ko tuvinya rimu wala wale kati ni kati ni kwa hiyo ndio kama kuchaji na gani mtu ana bali da president wafe ambaye chinzo chifu enyu sawa zino bicha man cha chinzo soko kila kumacho kumulowoza ko njaga kitofu ndio chinzo kidala. So gama diyo mu kuwa advisor amaje ai namaje no echa mama amanye abili kwenye masatu ndamu office je wamu ni wale ngo waga matu yenge la ubelenge ya kugwenyati bicha mami ngwa atu kwa adita kwa ngeko bicha mami matu kwa adita bato mewe ya gala kuwa atarambi kwa zesa mobi chavaka kwa sisa papa
kukula si fensu wala cha wako sebo ya kibu ya wala leyango ya tu corruption kazi ahantu vyo tukeno kusira abo jiza chitro gaga mero recruitments nyo firebase recruitments ziluwezi ya business industry gaga mero defending the answer tunu mchala kato tunde sawa zina mutawe ya nimakula ila yasunga yukeru omolala tiri katipayo firebase walio edikenzo Because of Angola firebase to a firebase you are gonna because ka imba ngo no kera kumujango inichi kuchukula anga zi achina kuwa wantu gamati kekamete siye kamete shiri yao hili ya lia zi kekamete na kutumani siye kamete shiri yao edikenzo gano kuwa ka imba ne mchua imu edikenzo ina kasoke ka inaga wakaita love you more love you more kukuna yu lida zikona mwa nila katika msinza tukamanyi hali mwete muka wane zikena mkubanda ya gendo ya gendo kapu wa sanga kumecho ka imba love you more katika unirupina nyu Ewa sa? Uwe, chitnibda kwa mba wadda kwa kaka. Ewa sima sene mika? Sibu wazi kuruma. Mulo. Ewa vimo ne, uwa mba vimo limba shuga soka. Mbili. Uwa mba? Kaa. La vimo ya soka. Uwa. Aishua? Hmm. Yote vizi. Bwa mwa na kuwa... Kenja soka kwa la vimo. Ya soka kwa la vimo kwa kule kolabu. Ewa sota rino? Kato ni mtifu. Uwa mba kenji wa soka kuba. Mbili kwa kule diyo kumi. Desu wa inaambeza choku wimba za upcoming nifu ya wimba cha niwa ite mizi jari nga mkaga kenji nakuda wa mimba ni mkanda kika haka imba kariku wango mga ita baza kia zao kuwa biko wango nita ite wako mkira doka ina mkumpita u mbana ikali kawi mwema emba te I love you mkwana kwa gala kufa I love you mkwana kwa gala kufa mkwana nila ko kwa imba kwa wakaja before ngabuti na jaya mmemba waza akukia wakonze nyopile ya mmemba achikuwa wakati mkanko wazifunaleti wazifunaleti semani walikuma kumetro sewa gunguriwa gunguriwa walikudembe ete walitabu walikumetro nakasari ya limfunyo iveti segu ya mbeti mporogoma wakumanyi ni mchala wa bibuwe Jacob Bozani Brown wadawa iveti aliwaburu nalika wakumanyi Mvita abita huru. Zani Blaine alimutusipa tumogela ku. Aywa. Alimukuyamba banaku. Beti mpogoma mwalimu Uganda. Awadimisho. Anashi. Kudo mwene kukusma suja mwala beti mpogoma mwalimu 24/7. Mwa. Ok. Dembe family. Hello. Hello. Ugambo kusiyam. Ndiyo wano ugambo uti. Ndiyo mbazia kubo ugambo uti. Sina pabugo ugambo uti yu. Nawa kweza. Tugezako. Mpa amba bwa ya kwa. Mpa kwa mbazia uti mga gami. Hey. Basi mbazia kani. Sikende yu. Tashkibu la shu sivwa manaja ugula. Tashkibu la inesha na mongo la kuwa. Agenda kundabizi marika. Tulinde kapilipiti ya wangu Dawad ya Best Kids Star Challenger. Ya so Zawadewa Zawad Rising Star Wazi mzibu ya wangu mwaka la Rising Star. Rising Star ani hizikula mkaza aliao yeso yari mchala wa Luzi Gaina kula kugundi ku Likodi TV ya wako wakunda UBS ni wawu kama mwa wakati ya mga wakala wakati mkuwe mwini wawa mkubila mba kaza batu sinu wabia wala ya mkulu wakuliko kati soko li demu kapilipiti kapilipiti chi? Ula amanya fresh kid fresh kid amanya fresh kid ba mzimu ya kuorokoso watari uorokoso tuwari chilacha ina chipia so fresh kid ni family yubo na wada wapangu rukufu mungu mwana mwana kuhi mba okubanya kuyimba bise bwenza ta mbaze ku ku kuyimba manya sina ga mfana mu kuyimba bende bira kutegera oba no oganya baga atiko bamzi bira kubura ko ne ku gamba na yenga amanya ku imeto is just a compliment nganyongeza kuchoyogede pika yali atya
Simani. Okay. You know, you number. What's the number? I'm going to cut us off something. I don't know. I know number. What's the number? No, first kid, I don't feel like I have to get number.